الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نجدنا تفسير سورة الواقعة ناتوب فلبالي كتك آية سابة فككمنا لبلة تكزام إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. إذا زكى زمزكية آية زمان ذي إذا آية زمان ذو تاتو زمزكية قطع مربوطة. وكنتم أزواجا ثلاثة نيبيلي فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة تا مربوطة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة كان مربوطة إنه في ماليزيكية كما نندليا ونحتاج كما نندليا آية ونشنغانيا آية ونسمى وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ها؟ لكن كما نسيت تا ينجيبك ها تنا هاينيه لازم يتوي لا أقسم بيوم القيامة لا أقسم بيوم القيامة ها إسكيك بدل تا وكسما منك ها وإن كان بصوما وتوسك لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة لا لوامة أيحسب الإنسان ألا نجمع عظامه عظامه شو عظامه بلا قادرين على أن نسوي بنانه ها لازم يسكيكي ها بدل هي او تي لازم اسمام يكوى ها ها كذلك وكنتم ازواجا بس سم ثلاثه كما كما يشي اكو الف ثلاثه ثلاثه ها ما فهمك ها ناي اللي كوسي نسكيها سنه وين كانوا بصوما وانا كوتا الى هاي تمكي نوزك اسمام كوتا فيها ثلاثه تاينا فنجيكا نقول ها فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة نا بيشهي فانسي آية سابة وكنتم أزواجا ثلاثة وكان الناس كلهم وكنتم وكان الناس كلهم أو كلكم ستكونون هم تكونيوتي أزواجا ثلاثة أزواجا أصنافا أنواعا ننمنا أين تاتي لسجا هابا إي بيش أنا تبقكم با هابا بعد أمريكوكم كوبا بعد زلزلة الساعة بعد وقعة الواقعة بعد أن رجت الأرض رجا وأن بست الجبال بسا بعد كتكسوا كتكسوا مكبوا كتميكوا مكبوا نكفنجوا فنجوا نكساقوا ساقوا مجبال يعني كوفوفي بعد كتويك الدنيا كوفوفي بعد كوانغمية تركتو كوفوفي بعد بعد نين كل شيء هارك تركتو كتانغمية بعد كل من عليها فان ذهب الكفان ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك في الجلال والإكرام هابو بعدها هابو اللي تكونيني أي تكوى بني حسابه نقسماما بلي الله نعتقوات ومقود متات وكنتم أزواجا ثلاثة نم تكوى أين تاتو نم نتاتو فتاتوين يوكوانزا فبسي أين منظور فأي منك بسي أين منظور أصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة
basi watakokuwepo wakuliani, wale watu wa kuliani, ashabul maimana. Alafu nakuja swala, je, ma ashabul maimana, ni wepi hao wakuliani? Imefuatia na swala ma ashabu. Swala hili ni kukuzindua, swala hili ni kufanya utafakari, swala hili ni wewe kwa hadhir kusikiliza, ni wepi hao? Swala hili ni kukustajabisha kwa kusikia habari zake. Swala hili linahitajia wewe ukishasikia uzingatie, ili na wewe upate kufata au upate kujiepusha na kuja swala katika mambo mawili hapa. Ya mwanzo katika maimana, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. Alafu kija tena wa ashabul mashama, wale ashabul maimana watu wakuliani ni wepi hao wakuliani? Swala hajajibu, kaendelea swala la pili moja kwa moja, wa ashabul mashama, na watu wa kushotoni. Ma ashabul mashama, ni wepi wa kushotoni? Sawa, kajibu la hajajibu, akaendelea kutaja aina tatu, wasabiquna sabiqun, wasabiquna sabiqun, na wa mbele ndio wa mbele, na wa mbele watakuwa mbele. Asabiqun wasabiquna sabiqun, iko hapa ma ashabu sabiqun? La, hakuna. Man hum sabiqun? La, hakuna. Hapa hapataki swala wa sabiquna wanajulikana, eh? Lakini sasa swala limekuja fa ashabu maimana kama ashabu maimana, yahitaji ile sual ili upewe jawabu yake baadaye katika aya zinakuelezea. Lakini hapa hizi aina tatu zitaja ashabu mashama, na watu kushotoni, watu wa motoni, hawa ni wepi watu kushotoni, eh? Halafu wasabiquna sabiquna, asibaq mashindano, sibaq mashindano, eh? Kuna tasabaku watanafasu munafasa, amana maneno mawili yanatumika katika sehemu mbalimbali, eh? Yani tasabaku sibaq kwenda mbio, nani atakifika mwanzo? Asbiqu mpite wawe mbele, eh? Wasabiquna wale watakaofika mbele wa mwanzo kabisa, watakaokuwa mbele katika pepo za juu kabisa, eh? Hilo wasabiquna. Tanafasu wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika haya mambo ya khairat yadha washindane washindanao kama unaitaka pepo ya juu, eh? Ndio maana kwa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, hii kama kwa maana nani, nani mwenye kwenda mbio akawa na pumzi nyingi za kuwashinda wenzake. Tanafasi yani ni kuvuta pumzi, eh? Haya, shindaneni katika kuvuta pumzi, katika kwenda mbio, katika kufanya jambo. Kwa hivyo hapa imekuja maana nini? Nafasi, pumzi, kumbe tanafasi ya mashindana. Na yatasabaku asibaq, eh? Nani atafika mwanzo kabla mwingine? Hiyo ndio maana nini asibaq. Kwa hivyo utaona ikitasimama katika hiyo sabiquna sabiquna, kwa sababu kuna mengi ya kuelezea. Hapa kwanza tutizame kwa mtazamo wa mbio mbio, utaona umetaja almaimana, watu wa maimana wa peponi. Halafu umetaja ashabu mashama, watu wa motoni. Halafu umetaja wale wa daraja ya juu kabisa peponi, sabiquna sabiquna. Lakini katika kueleza sisi, kama tumesema jana, sisi katika uandishi wote ule tumezoea kuona kwamba waandishi wakubwa wakubwa wanakaa wakieleza aina tatu hizi, halafu kushutaja maimana, mashama na sabiquna. Ataanza ama kuhusu aina ya mwanzo, sio kuhusu maimana kadha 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 kadha, sawa. Ama kuhusu hii grupu ya pili ni mashama kadha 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 kadha, na hawa sabiquna inaelezewa. Au tukitaka kuwataja sabiquna mwanzo, Qurani imetaja sabiquna maelezo yake, hajataja maimana wala mashama. Kina moja kwa moja kamtaja watatu, halafu kakanekt, kaunganisha na nini? Na maelezo yake. Ingelikuwa basi bora kitaja sabiqun halafu maimana halafu mashama, nasibu angetaja sabiquna kwanza, hivyo ndio juu kabisa, wale wenye kupata maksi kubwa kabisa, top karibu na 100%, eh? Hali ndio mwanzo wataje, halafu kisha ataje aina pili, wanaingia peponi waliokamilisha 50 na kwenda juu, halafu wengine chini wamefeli zero, wengine
wamekufuru, wameshirikisha Mwenyezi Mungu, wamestahili adhabu ya Mwenyezi Mungu milele potoni. Hawa masama halafu tena kileanza tasabikuna kadha kadha, taakhirisha asabikuna ili aanze kuelezea pale wasabikuna sabikuna, moja kwa moja kaingia ulaika almuqarrabuna fi jannati naim thulatu min alawalin wa qalilun min alakhirin ala surri mawduna muttakiina alayha mutaqabilin ila akhir maelezo ya nini asabikuna sabikuna. Kwa hivyo sabikuna hapa imewachwa mwisho, imetajwa sababu mema. Na najua wapi hawa, je, mnataka kuwa miongoni mwao? Ni maana yake swala hili linamzindua yule mwenye kusikiliza au mwenye kusoma, ili apate kufahamu kwamba nambo yeye, tazama, hii ndio chance ya kupata nini, uwe miongoni mwa maimana ahli yamin. Tumeelezea maimana na yamin maana yake, sio? Tumesema kwamba katika maana za al-yamin maimana kulia, tumesema kwamba neno maimana au yumna walbaraka walkhairat, yote maana yumna yamin baraka, yani hii maimana. Na tumesema upande makan upande wa yamin na upande wa kusara maisara, maimana wa maisara utumika katika lugha. Lakini kama tumesema kwamba mara nyingi tumesasa tuimiza tuanze kila kitu kwa mkono wa kulia, sio? Kwa sababu tunajua kwamba kuna baraka katika kwanza kulia, kuleni kwa mkono wa kulia hata kasema mkono wa kushoto ukiwa nakula na kula shetani. Kwa hivyo sile kwa mkono wa kushoto, ule mkono wa kulia mfanye vitendo vyenu vyote, vaeni viatu kwa kulia, vaeni tia kama unavaa suruali kwa kulia kwanza, kila kitu mfanye kwa kulia, tayamana Kwa hivyo nahnu ashabul yamin Kwa hivyo kama tunavyojua kwamba mkono wa kulia ni mkono ambao una baraka kubwa. Kwa hivyo hata watu wa peponi wameitwa al-maimana, watu wa ashabul maimana. Na taba al-mashama ash-shum, watu wa kushoto ash-shum, ndani yake kuna kisirani, ndani yake kuna ukorofi ndani yake Kwa hivyo na kuna moto ndani yake, ashabul mashama wameona sasa mjikia kito kisirani na ukorofi mpaka kwa watu wa motoni. Asabikuna sabikun, hii asabikuna sabikun aya ulaika almuqarrabun, sawa. Asabikuna sabikun kuna alosema nojo katika nahu, nasema kuna mubtada na khabar mtenda, alafu kile chenye kitendo au sifa za mtenda, ikiwa jumla ismia au jumla khabaria fi'lia. Kwa hivyo mubtada wa khabar, alwalad mtoto, nini mtoto, hii mubtada, si khabari yake ni nashit, mtoto mchangamfu kifudari, sio? Sawa. Kwa hivyo hapa wakasema sabiquna sabiqun, mubtada yote khabari yake wapi? Ulaika almuqarrabun, hawa sabiquna sabiquna, nini khabari zao? Ulaika almuqarrabun, nifahamika hapo ulaika. Sasa kwa nini ulaika? Kwa kusema haulai kwa sababu daraja yao iko juu peponi, sio kusema ulaika wale kule au vipi? Sasa ulaika almuqarrabun, la, subhanallah, kila kalima ina maana yake. Wakasema kwa hivyo iko hii mubtada, kambia lakini hizi sabikuna itake hata kushereheshwa kwamba ulaika mukarabu peke yake, mubtada na khabar ndani yake. Asabikun mubtada, hao wengine nahuiin ashabu lugha wakenda kasema asabikuna, naam, ni sabikuna khabar yao sabikun. Mefahamika hapo? Na hao watu wa mbele, basi ndio siku zote wa mbele khabari zao wa mbele, kwa sababu ndio watu wa mbele. Kwa hivyo huna haja khabari nyingine hata ikawa ile tena ile extra khabari tu juu yao, ulaika almuqarrabun, basi ndio watakuwa wakurubishwa wakawekwa karibu na nini, na arshi rahman. Kwa hivyo asabikuna, wakasema asabikuna, wengine wakasema ni maana aya asabikuna sabikuna, asabikuna fi taa, asabikuna fi janna, ausivo watakojitai wakawa mstari wa mbele katika imani na taa na khushu na taqwa na ihsan,
basi watu kwa mstari mbele katika pepo unakuchukua nafasi za mwanzo kuhusiana karibu na Arshir Rahman. Asabikuna fil iman asabikuna ila janna, watatangulia wenzao kwenda peponi. Fahamika, asabikuna katika dunia thumma asabikuna fil akhirah, imana. Alafu kwa baada kwa hiyo mtu akasema faman sabaqa sabaq, ndio imana. Faman sabaqa sabaq, aliyetangulia ndo katangulia, huko ni muone tena kazishazifufua, kazifufua yao iko mbele, anakimbilia pepo za mbele kwa amali zake, kwa taa yake, kwa hofu yake, kwa khushuu yake, kwa ihsani yake, kwa takwa yake. Haya yote haya yamemsababisha kwa mstari wa mbele katika kila jambo, kwa mstari wa mbele. Kwa hivyo asabikuna hum sabikuna, hamtu hangaiki akajitahidi kufanya yote haya alafu asiwe katika watu wa mbele huko peponi. Lazima hii haki ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Asabikuna sabikun wasabikuna sabikun ulaika almuqarrabun. Kwa hivyo wengine wakasema asabikuna litakidi hum sabikun, kutilia nguvu zaidi. Sabikuna sabikun na khabari yake ni kama sema ulaika المقربون. نا تنبسم أنه المقربون هجا سئم القريبون وكو قريب لا المقربون يعني نيني واليوسو بيزا كريبون عشر رحمن نانا اليوسو بيزا الله مني من قبل الله كوي ومي سوغيزا كوي جيني كوي سوغيزا واهو ومي جي سوغيزا كوي ومي سوغيزا حسيو تقربوا من الله حتى قربهم الله تقربوا الى الله ومجسوجهذا كما منزي مungu حتى قربهم الله فك منزي مungu ناي اكوا سوجهذا. فايبو هابا تتونا نمنا غاني الله سبحانه وتعالى انو سيما كوبانيني يوتي نكسوكيزا كو شبيري مزمكو نكوجا كو فيما يوسي انو كسوكيزا من تقرب إلى نكسوكيزا كو الله كدوكو الله نيني نكسوكيزا كو كزيدي نكوجا كو مشيا كو كوينتا تويفي مزمكو نكوجا كو هرولا كو كجوكي يعني نكسوكيزا زيدي كو سبيلي نا هابا ينكوبا كوليزي لحديث قرسي معروف سانا من عاد لي وليا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقل عن الله أن الله قال يقول من زمان ومسلم من عاد لي وليا فقد أذنت بالحرب يوتنا فني عدوي كي بنزي تانغو بس يو كشتا غزيا فيتا نميمي كشتا غزيا فيتا نميمي فقد أذنت بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء نهجي سوغيزا مجوانغو كو جنبولولوتي ambalo ahabu ilaya jambo nilipenda mimi mima kuliko lile jambo alilifanya mimaftaratu alayhi kuliko lile jambo nilomfaridhishia nilomlazimisha afanye fardhi akatekeleza, basi ile kutekeleza fardhi Mwenyezi Mungu umshamridhisha. Yolote unayotaka wewe kufanya ili ujikurubishe kwa Mola wako, fanya ile kufaridhishia. Kambela misifanyi nakelewesha sala zangu nazipuza, lakini sunna nazifanya. Faida gani? Unafanya kitu cha kujipendekeza mwenyewe kile unachokuamrisha ufanye. Hakuna kitu baina fardhi na sunna, hata ukisali salamia ukapuza rak'a mbili, kama ulivyojisogeza kwa kusali rak'a 20 au 10 au ngapi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah ili akupende. Ujipenda kwa kokote huko, kwanza hakikisha umeboresha ile aliyokulazimisha yeye, kwa sababu ile amri kutoka kwake hii unajipendekeza mwenyewe bila kuamrishwa. Ukifanya haya hujafanya heri yako. Sasa hivi ndio kwa bora zaidi lile alokuamrisha, kwa sababu amri kutoka kwa Allah ni kitu kitukufu na taa lazim, na amri usidharau. Amri Mwenyezi Mungu ni amri, akisema chap hiki kidogo basi خلاص imeshakuwa amri kubwa tena, na uichukue kwa hofu na utiifu na khudu na unyenyekevu. Hapo basi ndio Mwenyezi Mungu akasema, kwa hiyo hakuna jambo nilipenda mizaji kwamba yule mja wangu akatekeleza lile mfaridhishia. Sasa hapo baada ya kushatekeleza hilo haleti nyongeza sasa. Wama yazalu abdi
yataqarabu ilaya bin nawafil, yumo tu katika kujisogeza, katekeleza ile wajibu fardhi. Sasa hivi anajisogeza bin nawafil, kwa nyongeza nyongeza, sala za sunna, pesa anatoa sadaka, kufunga za sunna Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidh, siku 13, 14, 15, Ashura, Arafa, nini anafunga sunna, asio anatoa sadaka, anakwenda kufanya umra, anafanya mambo mengi ya khairati ya nyongeza. Hizi zote za nawafil bi maana nini? Nyongeza. Qiyamu al-layl nani? Fa ma zala 'abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil hatta uhibba. Ukifikia stage ya kufanya hizi nawafil mpaka unafikia stage yamepatikana mapenzi baina yako na Mola wako. Ulaika al-mukharrabun. Ulaika al-mukharrab taqarrabu ila Allah hatta qarrabahum Allah. Wamejisogeza mpaka Mwenyezi Mungu akawapokea akawasogeza. Hatta uhibba ndio hii nini? Wasaru al-muqarrabun. Asbahu nini? Wamekuwa nini? Al-muqarrabun waliokurubishwa na Allah. Kwa hivyo unaposoma min ibadi al-mukhlisin, wenye kuhangaika kufanya mambo kwa ikhlas kwa wao wenyewe. Na kuna wengine min ibadi al-mukhlasin, waliotakaswa na kupewa ikhlasi na Allah, kama mitume na wengine, na hata watu wasiokuwa mitume wamefanya ikhlas mpaka Mwenyezi Mungu amewasafisha akawafanya mukhlasin min qibalillah, kutoka Allah. Kwa hivyo hapa al-muqarrabun waliokurubishwa na Allah, Allah radhi nao na akawasogeza, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wakijitahidi katika kujisogeza. Kwa hivyo hadithi hii tutaiacha, hatukamilishi, lakini tunataka nini? Lubu al-mawdhu, lakini cha mawdhu ni kwamba nini, kule kujisogeza kwako kuna kufanya kuna milango min as-sabiqina al-muqarrabin, unakuwa miongoni mwa as-sabiqin wal-muqarrabin. Na ni watu ambao wana sifa nzuri sana, kama hadithi ya Mtume ilipokuja moja, anasema nini? Atajiruna man as-sabiquna ila dhillillah, unajua wewe mwenye kutangulia mbio kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. أتدرون من السابقون إلى ظل الله عز وجل الذين إذا أعطوا الحق قبلوه ونبقوكم حق ونكبالي حق هوا ونكنوا من حقه وإذا سئلوه ونبقوهم وتكليز حق بذلوه ومجتاهد كل وزاب وكيفان يجمعك حقه وحكموا للناس نهي المهم سانا جمعنا وحكموا للناس وكا toa hukumu zao kwa watu kwa njia gani? Ya kudhulumu, kwa njia kuonea, kwa njia kupendelea. Wa hakamu linasi ka hukmihim li anfusihim. Hivyo unajihukumia nafsi yako, si unajipenda wewe? Basi unajipenda wewe na wapenda wengine wewe. Wa hakamu linasi ka hukmihim li anfusihim, kama unajihukumia nafsi yako. Haulai humu Allahu sabiqun. وبكذا تكمسهم كوس السابقون بس وجهي حقياك السابقون السابقون. نعم نا تكي لزي بعده كتك مسألة السابقون السابقون. حسن البصري نسيمانين حسن البصري anasema sabiquhum, wa mbele wao hao tunasema nini? Ulaika al-muqarrabuna fi jannati an-na'im, hao wamekusogezwa katika jannati an-na'im. Yani jannati an-na'im ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. ني هوا فنغو كبوة كتكوا الأولين قرن زمان ذوك بكا كفكية كوا كتبتم محمد صلى الله عليه وسلم والآخرين وميشو ني أم محمد صلى الله عليه وسلم بكا قياما. ويبوا وكوينجي وقليل وتكوا كدوغ من الآخرين كتك أمة محمد صلى الله عليه وسلم. هي من ديو رواية نيجي na maelezo mengi ya tafsiri yanakueleza kwamba al-akhirin hum ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kidogo ukilinganisha na umma chungu zima, mitume maelfu ya mitume waliokuja kabla, na kwa hivyo na umma zao walikuwa wengi.
Kwa hivyo sabiqina walikuwa wengi zaidi ukilinganisha na umma mmoja tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama saa. Kwa hivyo hapa wakasema Hassan Basri anasema sabiquhum akthar min sabiqina. Wale watu wa mbele wao wengi zaidi kuliko watu wa mbele wetu. Lakini watabiuna min ashabil yamin akthar min tabi'ihim. Wale watu wa yamin katika watu sisi wengi zaidi kuliko wao. Kwa hivyo tumaini muwe na furaha kwamba katika ashabu yamin kikosa sabiqin, basi ashabu yamin tuko wengi sana insha Allah. Allahumma ij'alna min ahli aljanna insha Allah min ashabu yamin. Naam, na unaposema ulaika almuqarrabun, muqarrabun mimman, jambo gani la kukurubisha min Allah? Ndio muqarrabun min Allah taban, lakini sasa hii قربا معنويا يعني هو سيو كوتيا من زمك كويل لكن نيني الى عباده زاكو نا مبنزي yako نا خشيه نا خوف yako نا تقوى yako نا احسان yako نا unyenyekevu yako haya mambo yanakufanya wewe umogope Allah sana huko ndo kukurubia kwa Allah huko ndo kukurubia kwa Allah sio kwamba nakwenda kusogea kwa Allah kwa nini unapoambiwa kwamba aqrab ma yakunu al'abd ila Allah wa huwa sajid, anakuwa karibu zaidi kwa Allah anapokuwa na sujudu. Allah yuko kwenye hapo kwenye ardhi ya sujudu, lakini kuisogeza kwako mzungu anakusikia zaidi. Shusheni vipaji vyenu chini na Allah anakusikieni zaidi, unakuwa karibu naye zaidi, yani maanawia. Kwa hivyo hapa unaipata maana nini almuqarrabuna, kwa wale kutakaswa, kutakaswa na Mwenyezi Mungu na kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapokwenda katika aya mfano wanatajwa sabiquna, ukienda katika aya 58 suratul mu'minun na 59 na 60 na 61 Allah anasema nini? Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun. Innal ladhina, tuanze bora aya 57, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale ambao kwa kumwogopa Allah mola mlezi wananyenyekea, mushfiqun wana hofu kubwa na kunyenyekea. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladhina hum, na wale ambao bi ayati rabbihim yu'minun, wanaziamini ishara zote za mola wao. Wal ladhina hum, na wale ambao bi rabbihim la yushrikun, hawamshirikishi mola wao mlezi kabisa. Hawa anasema nini? Anasema pia waladhina yutuna ma atau, waladhina, na wale ambao yutuna, wanatoa ma atau, walichopewa wanatoa, wafanyu bakhili. Na kwa namna gani wanatoa? Wa kulubuhum wajila, na ilhali nyoyo zao zina hofu, zina hofu kubwa. Wa qulubu wajla annahum ila rabbihim raji'un, hofu ile kwa kuwa watarejea kwa mola wao mlezi. Je, watasema nini huko? Je, kweli amali zao zimetakabaliwa? Je, wataipata pepo kweli? Je, maswala milioni yanakuja kichwani na huko na hofu. Mwenyezi Mungu anasema la tam'inu, muwe na matumaini mema. أولئك يسارعون في الخيرات, هاو ndo wenye kwenda mbio katika kufanya khairi nyingi za kila aina. Yusari'una, wanashindana, wanakwenda mbio katika khairat, wanakimbilia katika mambo ya khairi. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Ndiko namaliza aya, arhamuk Allah. وهم لها سابقون, na hali wao watakuwa wanaotangulia kuyafikia yale mambo ya kheri katika nini, kupata jaza yao kwa ula. Wahum laha sabiqun, hamu sabiquna, sabiquna hamu, au sivyo? Hizo ndo sifa zao zitaja kwa kuchambua zaidi nini maana sabiquna, sabiqun. Zama aya 57 mpaka 61 katika suratul mu'minun utapata. Bali sio hivyo tu, kwani ukienda katika suratul hadid hapo hapo karibu, na alaqa baina sura hii na sura hii, kwa sababu mara nyingi zama Ar-Rahman ni sura ya Al-Waqi'a,
zama alwaqi na hadidi kuna nini kuna mambo sabiquna sabiquna la basi huwa waja nendeni mbio sabiqu zama aya 21 sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa janna wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samaa'i wal ardi u'iddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullah yana fadla min zimungu yati min isha kama nikuta sabaq na kufanya mambo ya mbele ya kukimbilia mbele katika khairat basi ujue Mwenyezi Mungu amekukirimu kwa kukupa moyo wa hofu na taa na kufanya khairat kwa nguvu kwa hivyo furahi kwamba anta min as-sabiqina kwa amali zako ili upate min as-sabiqina katika daraja ya peponi insha Allah dalika fadlullah yutiba insha Allah ili fadhila Mwenyezi Mungu ampa atakaye wallahu dhul fadli azim hii sabiqu na katika al-Imran wa sari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna iko nyingine aya kama hii katika sura al-Imran katika al-Imran kwa hivyo hapa tukitazama wasabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun asbahu wa mikuwa asbahu muqarrabina min al-mustafain al-akhyar katika walioteuliwa na kuchaguliwa na kusafishwa walikuwa wabora kabisa katika pepo na hawa ulaika muqarrabun fi jannati an-na'im fi jannati an-na'im an-na'im at-tan'im neema hizi wanazopewa ukilinganisha na neema za duniani hata ifaita kuita neema za duniani itamata basi kwa hivyo starehe zote za duniani mata قل متاع الدنيا قليل اصبر قل متاع الدنيا قليل لكن اذا بيكون الدنيا ما في جنات النعيم يميت جنات النعيم وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور متاع سنعم الغرور ابدا يذكر النعم نعمه نبيه الاعتراف بالنعمه لكن قوم يذمونكم قوم تزاموا من يذمونكم كل نعمه رزق الدنيا لا متاع na maswala ndani na ghurur ndani yake na kadha kwa hivyo kama hayatu dunia ila mata ghurur hapa jannat jannat amna ghurura hapa jannat naim moja kwa moja fi jannati naim tasmama tuendelea tena tuzungumza aya hizi tena ili nini tupate maana zaidi kufurahisha ili mzungu atujalie sisi min as-sabiqin ya rab tujalie min as-sabiqin allahumma ij'alna min as-sabiqin allahumma ij'alna min as-sabiqin allahumma ij'alna min as-sabiqin allahumma ij'alna min as-sabiqin al-awwalin hadha wallahu a'lam subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu